America. Na kienda America, anaambia the Americans kuwa elections will be stolen. Nataka kumwambia Chebukati. Kwa sababu tunajua wewe ndio una run IBC. IBC haikui run by Uhuru Kenyatta or Raila Amolo Odinga. Inakuwa run na Chebukati. Sasa Chebukati, wewe tueleze elections itaibiwa na nani? Na kama elections ishawahi kuibiwa? Kwa sababu Ruto amefika America na delegation kubwa akitumia state resources na anaenda kusema elections will be stolen. Sisi kama ODM tumesema free, fair, credible elections imekuwa ngumu, au kama haingekuwa ngumu baba angekuwa ashafika urais. Pale kuna shida tunafanya interventions, na hiyo ndio Raila Amolo Odinga. Atuendi sasa Ulaya, alafu tunaenda kwa America na tunasema elections itaibiwa. Chebukati amka, kama elections itaibiwa wewe ndio uko na shida. Tunataka kujua shida yako iko wapi. Oh yes. Tunataka kuamini ile pesa yote tumekupatia bunge utafanya free, fair, credible elections. Yes. Sisi hatutaki kujua vile utafanya elections. What we want is free, fair and credible. Sasa vile vile uliita Sabina Chege, Saile alisema elections were stolen in 2017. Nataka uite William Ruto kwa ofisi yako umwambie kueleze vile elections zitakuwa. Ita William Ruto. Unamuulize, hii elections umesema America itakuwa inaibwa. Inaibwa na nani? Itaibwa haje? Kwa sababu he's showing that you're not organized. Na hiyo pesa yote tumekupatia kama elections itaibiwa kweli, hata sisi tulikuwa na shaka kama Azimio. So ita William Ruto the same way you called